Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Uzi ni Sinkombe dhidi ya Aishi Manula, dakika ikiwa ni 63 ya mchezo. Nini kitakwenda kutokea? Sikiliza hiyo. Sinkombe kwenda wewe bila tatu cheza kule. Colin Sinkombe chesi yake nambari 14 anaitanguliza Zambia, dakika ikiwa ni 64 ya mchezo. Piga penalty safi kweli kweli, anakwenda kugonga mwamba ule na kuingia nde wa kushoto wa Aishi Manula. Zambia wako mbele kwa bao moja kwa suku dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Colin Sinkombe dakika 64 ya mchezo, baada ya Shomari Kapombe kunawa hali ile katika eneo la hatari. Anaitanguliza Zambia. Colin Sinkombe meka kwa nzuri kabisa wa penalty ile, na Zambia sasa wako mbele kwa bao moja kwa sufuri dhidi ya Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania. Mohamed Hussein atazama kwa nzuri kabisa penalty ile ya Colin Sinkombe. Nini ambacho unaweza kueleza wasikilizaji wetu wa Pass 255 Togo Radio? Colin Sinkombe mwenye miaka 23 tu akipiga na klabu ya Dynamo Lusaka ya kule nchini Zambia, amefanikiwa kulipa bao la uongozi Zambia. Ni kiungo